Ya mabibi na mabwana, tuko kwenye episode ya pili ya nani, mada yetu ya tutete kidogo profesa, na lengo letu ni kuongea juu ya maendeleo ya teknolojia, kwamba je, Afrika tumeweza kupiga hatua stahiki katika maendeleo ya teknolojia? Kama tujafanya hivyo, ni kwa nini? Ili tuweze kuendelea kwenye maendeleo ya teknolojia, tunatakiwa Afrika tujifunze historia ya teknolojia, maendeleo ya teknolojia duniani. Na nimejaribu kufuatilia maendeleo ya teknolojia China, maendeleo ya teknolojia Afrika na Ulaya, na kuna vitu ambavyo nimegundua kwamba, unajua, sisi wa Afrika tunaamini kwamba teknolojia ni sayansi katika matendo. Hayo maelezo yanaweza kaa na ukweli, lakini sio ukweli kabisa. Biblia imeandika katika kitabu cha Mithali sura ya 14 mstari wa 15, mtu mjinga huamini kila neno, lakini mwenye busara huangalia sana aendavyo. Kwa hiyo usiamini kila neno unaloambiwa, hata kama unaambiwa kanisani au unaambiwa kwenye vyuo, kwenye mashule au nini. Unatakiwa na wewe uchunguze, je, tunavyoambiwa ni kweli? Thomas Askofu David Oedeko wa Nigeria alisema kwamba mtu anayejifunza historia anatengeneza historia. Kwa hiyo kwenye episode hii ya pili tunataka kujifunza kwamba ili uweze kufanikiwa kutengeneza historia, unatakiwa ujifunze historia ili ujue wenzako walifanikiwaje kwenda huko. Na mimi nimeandika katika kitabu changu kinaitwa Teknolojia ni Sanaa, na Kiingereza yake Technologies are the Arts. Na katika kitabu changu nimejaribu kufundisha kwamba asili ya neno teknolojia haitokani na neno sayansi. Neno teknolojia lilikuwepo kabla ya neno sayansi. Neno teknolojia liliibuliwa na Wayunani, Greeks, na linatokana na neno teknolojia, study of the art, yani mafunzo ya jinsi ya kufanya vitu. Neno sayansi lilikuja baadaye, na ni neno scientia, imetokana na Kilatini. Scientia ni maarifa yanayoweza akaelezeka kimantiki. Kwa hiyo lengo la sayansi ilikuwa ni kutoa maelezo, lakini watu walianza kwanza kujifunza jinsi ya kutenda. Tatizo ni kwamba sisi wa Afrika tunabobea sana kwenye maelezo, lakini hatuende kwenye vitendo, kwa sababu tunafikiri kwamba yani kujifunza sayansi sana ndio utakuwa na teknolojia. Hapana. Technology is the study of the art, ni mafundisho ya jinsi ya kufanya. Kwa hiyo elimu yetu iwaandae watu kutenda, sio kufahamu tu. Kwa hiyo ukipata maelezo, ukajua jinsi, sababu mbalimbali za vifaa mbalimbali kufanya kazi, unatakiwa ujifunze jinsi ya kutenda. Na unatakiwa tujifunze kwenye sayansi. Ndio maana hata ukiangalia wazungu, kuna wazungu wengi sana hawaendi, hawakai miaka mingi chuoni kama sisi. Lakini tunakaa chuoni sana na tunatoka pale hatuwezi kutenda. Sayansi yahusu kufahamu. Teknolojia yahusu kutenda. Kwa hiyo tujifunze kwa historia za wenzetu. Nilikuwa ninasoma mahali nilipokuwa nafuatilia historia ya teknolojia ya Afrika, na nimeenda kwenye kitabu changu, nikaona mahali pameandikwa kwamba 40% ya wanasayansi wa Afrika wako kwenye nchi zilizoendelea, OECD countries, nchi kama Japani, wako Amerika, wako Ujerumani na nini. Wanafanya tafiti, lakini tafiti zao zinaingia katika viwanda. Kwa sababu gani? Wale walishafanya utafiti wao, walishafanya homework katika kutenda. Sisi tatizo la Afrika tunaishia kwenye kufahamu tu. Sayansi yahusu kufahamu, teknolojia yahusu kutenda. Lazima mfumo wetu wa elimu zingatie kwenye kutenda, tusiishie tu katika sayansi, tuende katika kutenda. Asanteni kwa kunisikiliza. Kama una mawazo, una maswali, una comment zako, tafadhali weka katika comment section, na tutafurahi sana kuzijadili pamoja. Asanteni kwa kunisikiliza.